ameingia katika ngazi zingine za kishetani za ndani sana. Amewakoroga wazazi wake. Huyu ameleta kukorogana. Microphone, anajua kushika. Unaitwa nani? Rehema. Rehema. Huyu ni nani? Neema. Neema. Nyinyi ni mapacha? A-a. Si mapacha. Ndiyo. Mamako yuko wapi? Ako kwao. Yuko kwenyu ama kwao? Kwao. Alikosana na baba yangu. Alikosana na nani? Na baba yangu. Alikosana na babako? Mamako alikosana na babako? Ndiyo. Nimewambia huyo ameleta mafarakano makubwa katika familia yake. Kwa sababu amewakoroga wazazi wake vibaya. Mamako alienda kwao lini? Mwaka uliopita. Mwaka uliopita. Sisi tuko na akili ndefu si kama nyinyi wachawi. Unanisikia? Wewe ni nani? Waitwa nani? Waitwa Bibi Nyamvula. Wewe ni Bibi Nyamvula. Wewe unaitwa nani? Waitwa Nyamvula. Waitwa Nyamvula. Wewe ndio Bibi Nyamvula. Wewe ni Bibi Nyamvula. Wewe mtoto mdogo namna hii, wewe ni bibi. Una miaka mingapi? Ongea! Ongea wewe, usinipotezee wakati. Una miaka mingapi? Una miaka mingapi wewe bibi? Miaka 91. Nimewambia huyu ni kinyanya. Na wangapi wamenisikia nikisema kinyanya huyu? Unaitwa nani? Unaitwa Bibi Nyamvula. Wewe ndio Bibi Nyamvula. Wewe una miaka mingapi? 91. Ongea na sauti. Miaka mingapi uko nayo? 91. Una miaka 91. 91. Wewe una miaka 91. Sasa wewe kazi yako kwa hii kanisa ni kufanya nini? Nataka kuliua. Wewe unataka kuliua hili kanisa. Sasa hili kanisa utaliua vipi? Ongea. Kwa nataka kuwa huyo Pastor Amos. Ulikuwa nataka kumuua Pastor Amos. Alafu? Fasiwe na kanisa. Wangapi umesikia nikisema huyo nataka kumuua Pastor? Wangapi umesikia hapa?